majama hizi hatu kuna game noma. Mm. Mnataka Man City hii timu ya huyu ipigwe. Nani wapigwe? Nani? Hata mimi niko na wewe. Hakuna kupigwa. Hiyo ni ndoto. I can never support Manchester United. I'm just supporting the goals that Man City will receive. Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend. Hakuna kitu kama hiyo. Tu. Hakuna kitu kama hiyo. Lakini sasa unaona hiyo game ya Sato. Lazima tukue na ka program. Hiyo game watu wengi watatoka kuiwatch. So inakuanga chance pia unaenda feasibility studies. Kuona mavitu. Unaweza vuta. Unaweza nyang'anya mtu mtu. Si ndio? Sasa tupange kapango lakini majamaa leo. Leo mnaonaje mazeni ni kondogo juice mtoe form. Form kutoa hata by the way si shida. Yes, lakini yes. Leo kuna mambo nilikuwa nimepanga. Mimi hata na travel. Na travel? Unaenda wapi? Naenda mazishi. Mazishi. Kwani kumbe ni leo tunaenda. Si ni leo kwani umesahau wewe? Hata nilikuwa nimesahau. Nini? Tuna travel by the way leo. Tuna travel sahi na Kenya. Mazishi ya nani? Ni aunti yangu fulani. Aunti yake. Na mbona mimi ungeniambia nikupeleke mazishi? Unajua hii kitu ilini affect. So siku kumbuka hata kuambia wase wengi. Alafu unajua ni aunti yako cross sana na yeye. Alafu sasa pia mimi kuna venye pia tulikuwa very cross na aunti yake. Unajua hata alikuwa ananituma nikaje. Aje sasa simu au cha zote zenyu tumeenda sisi watatu sasa tena alikuwa anajua na Kenyash. Sana sana tulikuwa very cross. Aje do hata nione kama naweza tafuta kitu jioni nikurushie do. Tulikuwa tumejipanga usijali. Anaweza rucha ukipata tu unaweza tu rucha. Itasaidia sana. Yeye ndiye mazishi. Yes, tunafaa kuanza safari mapema. Gari inatoka mapema. Sawa, tuonane baadaye. Unasema ni leo mnasafiri? Tunasafiri leo, alafu tunarudi. Tunarudi after mazishi. Tunarudi Saturday jioni. Inategemea na venye watu watamuona. Okay. Watu wanaweza muone siku mbili tatu hivyo. Lakini tunarudi. Tukirudi wewe tutakushow. Tutakwambia tu. Wewe usijali. Baki salama. But, tuko pamoja, tuko kimoja katika roho. Huyu rafiki yetu huyu. Lakini amepara kupara. Ana kakitu. Mimi sijui by the way maisha ina deal na yeye properly. Inapelekana naye hivi. Ati alafu anataka kufuatana na sisi kukuja hapa. Unajua kuna kitu mbaya kama kufuatana na maskini. Mbaya sana. Haya mtu ana kakitu. Very dangerous. Kama sahi hapa unajua venye anakunywaga wewe. Wacha tu. Ni kama anakuwaga na tarbo. Anazipelekaga kupeleka. Jaymo. Jaymo. Msumari ile matanga. Hao ni waizi wapo huu. Ni waizi majua lazima uishi nao kuwa ndio wasinyonge. Jaymo. Wait, waiter. Jaymo. Sasa tumetulia pale na Cliff tukaona tukaongea moja bili tukaonelea tunaweza wajoin kama unaweza kubali at least ukue na kitu inaitwa balance diet. Kinyash, as you can see we are in a serious meeting. So please just relax and because hata leo sioni kama nitapata wakati tuweze kuongea. Please come to the office on Monday. Office kwani siku hizi uko na office? Office ni on Monday. Yeah. Okay. You know, unaona hawa vijana some boys I'm trying to rehabilitate. I'm trying to help them. Kama huyu mwenye amevaa shati ya green anasumbua wazazi akipata yeye na pesa hizi kaa pamoja. Na sasa ile pesa ikinapotea hata anaiba vitu kwa nyumbani. Nini? Anasema? Kwani siku hizi Jaymo ako na ofisi? Ati niende nimpatane na yeye kwa ofisi. Ofisi ya nani? Si ndio nimechaka. Ama labda ameandikwa job. Maybe you never know lakini acha ni muulize. Jaribu uone. Jaymo. Vipi buda? Can we guys join you? Cliff ile tu kwa uzuri. Sasa hivi tuko kwa mkutano na ndio nimeambia Kinyanjui. Na kind request Kinyanjui anakuja kuniona kwa ofisi on Monday at 11. Wewe ukuje 2 PM. Office? Yeah. Ya nani? Nipigie simu on Friday, nitakuambia ni ofisi gani. Hai, anasema ati yako na ofisi. Ofisi, pia mea mekobia kuna ofisi. Yeah, so, na imagine mazimuishi hivu hapa hii mta. Yani, nikienda tuku have a good time. Kuna mama masumbua. Kwa kona kisu.
Lakini waje wanajua mimi ni nani. So let me just dismiss them. Okay. Yeah. Jaymo. Ni aje bro? Unajua unatuchangaza ukisema ofisi ofisi. Mimi kitu moja nakupendea ni kugeuza mambo. Imagine hivi tu. Wow. Kama sasa unaona huyu anatembea na watatu yani umeju, ni kama ulikuwa unajua utakupata. Ni Mungu by the way. Mimi tunapenda ni kusimama na watu sasa ile wako sana. Ni vizuri sana. Unamesema Yuklif alisema ndugu yake anazikwa leo ukasema nikuje mazishi. So nataka tu mnionyeshe nini mahali sanduku iko, shimo ni nini, kwenda turusha mchanga. Alafu sasa simu hiyo iko hapana. Unajua hiyo mazishi ilikuwa ni makumbusho. So, yenye mfanya makumbusho yenye hapa. Na mimi niende nifanye makumbusho ya zile vitu nafanyaga pale majamaa. Ni vitu zingine ni jokes. Unafaa pia unaelewa. Yeye ndio nimekuja kuanza kuwa magumbu. So nyi kumbukeni, unajua mnafaa kuwa mna mkondoni na mone. Mimi waje pia nipange mone nyingine. Aitoro. Kila mtu akunywe pombe yake. Acha kuangalia. Okay. Usiangalie. Kula, kula na macho.